anaitwa Gomez. Ha. Anaitwa Gomez, jina kama hilo pale. Hauwezi shindana na mwanadamu. Hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa kibao chake ni Gospel Gomez ama sivyo sivyo. Naamini kwamba liko hivyo pale. Karibuni sana katika kipindi cha ibada ya manukato. Kipindi mtu kinakuja kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 8. Unabarikiwa kwa sehemu gani? Kumbuka tuko kila sehemu kupitia kwenye Signet, kupitia kwenye Star Times, na pia kupitia kwenye GoTV. Bila kusahau, tuko nambari ya studio ambayo iko pale kwenye screen. Unatumia hiyo namba kutuma message, kutuma ujumbe wako. Niambie unabarikiwa kwa sehemu gani? Na kipindi hiki kinakubariki kwa maeneo gani? Kumbuka ndani ya kipindi hiki tunapata maombi, nyimbo za kubariki, nyimbo za kutia moyo, nyimbo za kujenga, nyimbo za kuhimiza na pia nyimbo za kufariji. Kwa wale ambao katika inalingana huko katika hali gani. Kuna wale ambao wanafurahia, kuna wale ambao wanaomboleza na mambo tofauti tofauti. Hapa ndani ya fight tunaweza tu kukupea nyimbo ambazo ni za Mungu. Pia ndani ya nyumba huwa tuna waimbaji, watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta manabii, mitume, wachungaji ambao pia kila wakati wanakupa neno, wanakuhimiza, wanakutia moyo, pia wanaweza kufanya Jumamosi yako iweze kuwa ya baraka. Wakati ambao unajiandaa kwa ajili ya kuingia kanisani siku ya kesho, tayari unakuwa umebarikiwa hapa ndani ya Fire TV katika kipindi hiki cha ibada ya manukato. Unabarikiwa kwa sehemu gani? Na ungependa pia nikupatie play request gani? Ungependa wimbo upi? Na sana sana wetu ni wimbo wa gospel, kama ni worship, kama ni praise, zile ni nyimbo za Kenya, South Africa, Tanzania, kila sehemu. Kama ni za Kenya pia ni za request nyimbo ya lugha yako, ikiwa ni Kijaluo, ikiwa ni Kikuyu, ikiwa ni Kikamba, ikiwa ni Kiluya, ikiwa ni Kimeru, Giriama, katika ile lugha yote unaweza request wimbo. Bora wetu ni wimbo wa gospel, nami nitakuwa nakupa wimbo huo hapa ndani ya Fire TV katika kipindi hiki cha ibada ya manukato. Wiki yako ilikuwaje? Kuna watu ambao tulipitia changamoto, wengine wakajipata pale kwenye town katika maandamano, wengine wakajipata barabarani, wengine wakajipata katika shopping center, kila sehemu zile ambazo ulikuwa, sijui kuliendaje. Kuna wale ambao walikimbia mbio, kuna wale pia ambao waliweza kupoteza maisha yao kupitia kwa ile hali ya maandamano. Tunawaambia ni pole sana. Tunaamini kwamba Mungu anaenda kufanya kila jambo likaweze kuwa sawa. Maana wanasema kwamba tunapoomba, tunapobisha, tunaposema, tunapolia katika kila jambo, iwe ni uchumi, iwe ni nini, wacha tumtangulize Mwenyezi Mungu, samahani, tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele na kila kitu itakuwa shwari. Kumbuka ndani ya ibada ya manukato ukiwa nami Faith Wegulo. But before that, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ndakuwa namleta hewani ili akaweza kutia moyo, akaweza kujenga na pia akaweza kupa message. Kwa jina naitwa mtumishi Pastor Joseph Mpisia, ambaye atakuwa anaingia ndani ya nyumba. Baada ya mchungaji atakuwa anapata nyimbo, kisha atakuwa tunamleta mtumishi wa Mungu Solomon Daki. Before that, kumbuka ndani ya ibada ya manukato ukiwa nami Faith Wegulo. Ikiwa una swali kwa mchungaji, ikiwa una question, ikiwa unahitaji maombi, uko na prayer request, ama uko na lile neno ambalo maybe you just want to share, atakuwa anakupa namba yake, utakuwa unaweza kushare naye katika inbox ama kumpigia simu ama pia kumtembelea kanisani kwake. Ni ndani ya ibada ya manukato ukiwa nami Wegulo Faith hapa kwenye Fire TV. Endelea kutazama. Misho di papa Simana Kwanso DK kwenye B. Yeah man, what you know? Talking boy, oh father God, go on and on. Shaka Teddy B. Lit Tigo Yajawai, yajawai, ajawai ni angusha. Ajawai, ajawai, ajawai ni angusha. Yajawai, yajawai, ingawa sometime napatana na umati kama Juda na kuuza bei dhati. We wa dhati, umenishika hauni yachi, kwanza unanidunga makaimati. Nakuwa rafiki wa dhati, ingawa sometime napatana na umati kama Juda na kuuza bei dhati. We wa dhati, umenishika hauni yachi, kwanza unanidunga makaimati. Hey, oh, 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 o
vijana wa kayole. Amenipa moto wa balokole. Deli anifunza utadhani niko pole. Wake niko fuli, fuli. Na tuli ya tuli, tuli, tuli. Za shetani nisi kuli, kuli, kuli. Na pafunga kaki fuli, fuli, fuli. DK kwenye bed. Hajawai, hajawai. Hajawai ni angusha. Hajawai, hajawai. Hajawai, hajawai, mina ye kama suti na tai. Kutoka nizaliwe uwaro, ah, nikicheza na uwaro. Akanitoa chini kwa mtaro, jina lake juu Kilimanjaro. Kutoka nizaliwe uwaro, ah, nikicheza na uwaro. Akanitoa chini kwa mtaro, jina lake juu Kilimanjaro. Yeah, yeah, yeah. Hajawai, hajawai, hajawai ni angusha. Hajawai, hajawai. Wasikizaji wangu, ninawaalika tena kwenye kipindi cha ibada ya manukato. Tunaendelea hapa na ujumbe ambao ni nani anaweza kukubariki. Kwa hivyo leo hii tunaendelea na huo ujumbe. Mimi ni mchungaji Joseph Mutisia, na ninakualika kwa kipindi. Unaweza kunipata Tasia, ukipanda ngari inaenda upande wa Embakasi. Pia
niko kwa stage inaitwa Ware stage. Hapo ndipo naweza kunipata. Na pia naweza kunipata kwa namba yangu iko hapo kwa screen yako. Ni 0729868029. Hiyo ndio namba unaweza kunipigia. Pia nakualika kwa kanisa kwa ibada zetu kesho. Njoo kama umepata nafasi, na pia njoo tubarikiwe pamoja na Mungu atakubariki. Asante. Karibu sana, tuendelee. Na Mungu akufikie. Nataka kusoma maandiko ili tukapate kubarikiwa. Maandiko nasoma kwa kitabu cha Mwanzo mlango wake ni 28. Na ninasoma mstari wa 12, 15 mpaka 15. Na ninaanza. Aliota ndoto, na katika ndoto hiyo aliona ngazi iliyosimamishwa duniani na hinji yake inavika mbinguni. Malaika wa Mungu alikuwa wakipanda na kushuka katika ngazi hiyo. Mwenyezi Mungu alisimama juu ya ngazi hiyo akamwambia, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abraham baba yako na Mungu wa Isaac. Inji unayoilalia nitakupa wewe na wazawa wako. Wazawa wako watakuwa wengi kama mavumbi ya dunia, na milki yao itaenea kila mahali, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kwako jamii zote duniani zitabarikiwa. Mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo na kukurudisha katika inchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapotimiza ahadi niliyokupa. Amen. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo. Asante pia kwa ajili ya msikilizaji. Baba, ukaenda kumbariki na kumfikia. Ninaomba Bwana neema yako ikashuke kila mahali msikilizaji yuko, ukanene naye, ukamfikie na kumbariki, ukafungue milango na njia, na Bwana hii neno ikalete manufaa ndani ya maisha yake, na zote bado kambarikiwe. Bwana, tenda kazi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi kwa maisha yangu na kwa msikilizaji. Asante kwa maana kwa mahali hapa unatenda kazi. Pokea sifa na utukufu, ni kwa Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena tuendelee. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni Yakobo ambaye alikuwa amekimbia kutoka kwa ndugu yake, kwa maana alikuwa ameshachukua baraka ambayo ni ya mzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake Esau. Wakati huu ambapo alikuwa anakimbia, alivika mahali sa ikawa amechoka, ikawa anaovia ndugu yake kumuua. Lakini alipovika akiwa amechoka akalala, na alipolala hapo ndipo alianza kuota. Msikilizaji wangu, wakati kama huu ni wakati ambapo Mungu anataka kufanya jambo na wewe, kwa maana kuna kitu kilio mbele yako ambacho wakati mwingine unaweza kuwa auelewi ni nini kile kiko mbele. Wakati alipokuwa anakimbia hapo, anajua ya kwamba Mungu atakutana naye, Mungu atanena naye, kwa maana ndani yake uoga ulikuwa. Hapa alikuwa amekimbia kwa maana ndugu yake anatavuta maisha yake, lakini Mungu akawa amejitayarisha ili apate kumbariki katika safari ya kukimbia. Ndio kile alikuwa amefanya kwa ndugu yake ni makosa, lakini Mungu alikuwa amepanga tangu mwanzo ya kwamba yeye atakuwa kiongozi, atatangulia ndugu yake. Haleluya. Na hivi leo tunajua ya kwamba Mungu mipango yake kwa Yakobo ilikuwa imefika wakati wa kutimia kile Mungu alinena. Na kwa maana Mungu alinena kumbariki
tangu akiwa tumboni mwa mama yake Mungu akafungua malango na njia. Hapa unaweza kushangaa ya kwamba kwa nini ilifanyika. Ni kwa maana Mungu alimchagua kumbariki. Hata hivyo wewe, Mungu kuna yale mambo ameyapanga kwa ajili yako na amechagua kukumbariki. Kwa maana baraka zinatoka kwa Mungu. Azitoki kwako, kwa wewe anakuwekea, lakini azitoki ndani yako kwa Mungu. Na wale wako mbele yako wako na uwezo Mungu akiwachuma kukumbariki. Kama vile alimbarikiwa na baba yake. Baba yake alimbariki. Ijapokuwa alichukua nafasi ya ndugu yake, lakini baba alimbariki. Alipombarikiwa na baba, alipata baraka za baba. Lakini ndugu yake, kwa maana ulikuwa nasema ni wakati wangu, na baba ndiye alimwambia, kwa maana ni mzaliwa wa kwanza, enda utavute chakula niletee nile ili nikubariki. Hapo alipoenda ndipo ndugu yake kuja kwa mama, kwa maana mama alikuwa na ujumbe ya kwamba huyu ndiye atachukua ushukani, atawale ndugu yake. Mama alikuwa anajua, mama alikuwa anaelewa, na ndio maana mama alitumia nafasi hii akaambia mtoto wake, enenda utavute mbuzi, utengeneze, ulete nikutengeneze chakula kizuri kile baba yako anapenda, ili upate kubarikiwa na baba yako. Kwa hivyo kuna njia na milango inayotumika, wazazi wanatumika. Wazazi ni milango, ni njia zako wewe msikilizaji, ili ukapate kubarikiwa. Wazazi wamekubebea hatima yako, na hivyo wako na uwezo na mamlaka ili ubarikiwe. Mama alitumia njia hii, ilikuwa ni fursa ya mama ili mtoto wake abarikiwe, kwa maana kwa sauti ya Mungu alielewa kile kinatendeka. Unaweza kuwa haujui nini kinatendeka, labda unahangaika hapa na pale, unajiuliza nitatokea wapi, lakini kupitia kwa mzazi kuna njia, kupitia kwa mzazi kuna baraka, kupitia kwa mzazi kuna hatima yako. Hivyo leo hatima yako iko mikononi mahali. Iwe ni kwa mchungaji, iwe ni kwa ndugu yako, iwe ni kwa dada yako mkubwa, wale ambao wana mamlaka kukuliko, labda wako na miaka, lakini wamekubebea maisha, wamekubebea baraka. Wewe uko pale na ujui utatokea wapi. Kama vile Yakobo alitoroka, ijapokuwa alikuwa amebarikiwa, saa hiyo baraka haikuonekana, kwa maana alikuwa anajua kwamba nimebarikiwa lakini sina kitu. Amekimbia akiovia maisha. Mtu ambaye mbarikiwa lakini anaovia maisha yake, ijapokuwa yeye ni mbarikiwa lakini ako na hofu, ako na hofu inamsukuma akimbie. Hata kama kuna hatima yako mbele, kuna mambo yanakuja katikati yako ili kunyime na ikuzuie, lakini hapa alipokimbia Mungu alijua kwamba huyu ni mbarikiwa wangu. Kona kupitia kwa mzazi, njia ilifunguka kutoka juu, akapata baraka, na Mungu naye akapata njia, akaingia kwa maisha ya Yakobo, na Yakobo akapokea baraka. Hapo Mungu akamshukia, kwa maana ni mbarikiwa. Kutoka kwa wazazi ni mbarikiwa, na Mungu naye amechukua nafasi. Unahitaji mtu akufungulie njia ili Mungu akuje kwa maisha yako. Unahitaji mtu awe ni mzazi, awe ni mchungaji, awe ni mtu aliye na mamlaka kuhusu, awe ni mtu aliye na kimbali juu yako ili afungue njia. Kama vile Yakobo alivunguliwa kupitia mwanzo ni mama, mama akamtuma kwa baba, na baba naye akampatia baraka, na hapo alipoenda kikimbia, Mungu naye, kwa maana mlango umefunguliwa, Mungu akaona nafasi ya kufungua, ya kuingiza baraka kwa Yakobo. Hivyo hivyo nata wewe, Mungu akija kwa njia yako, kuna mambo Mungu amenena, kuna njia Mungu amefungua, lakini haujui, unahitaji huyo. Enda kwa mama, enda kwa baba, enda kwa mchungaji. Wakati mwingine unaweza kukaa, lakini unaona hawa ni watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida kwa maisha yako, ni watu wa maana kwa maisha yako. Wakati unasimama nao, wakati unanyenyekea chini yao, wakati unawatii, shida ni ya kwamba kama hautii kuna shida, kama unyenyekei kuna shida, kama uwaoni ni wa maana kuna shida. Nataka msikilizaji ukaelewe, wale uko nao wako mbele yako ni watu wa maana sana.
Wakati mwingine unaweza kusema kuna mambo yamekuja katika njia yangu, nimefanya hii na hili na sifanikiwi, lakini kumbuka kuna mahali umetoka. Umetoka mahali yule ambaye amekulea, yule ambaye amekupatia roho. Kuna roho ambayo unazaidi kupokea kutoka kwa mzazi, kwa mbaba, kwa mchungaji, kwa mtu ambaye ameuzika na maisha yako. Kunao watu wanauzika na maisha yako. Kwa kanisa pale unaenda, kwa huyo mchungaji, hata kuna viongozi wengine pale wanauzika na maisha yako. Jua ya kwamba hao wako na mamlaka juu yako. Kama utakaa chini yao, utawazikiza, utawaheshimu, utajua kwamba hawa wako na mamlaka. Wakati utatambua, kwa maana usipotambua, mtu unaweza kuhangaika, kwa maana utambui. Leo hii nataka utambue, nataka uelewe, yule ako mbele yako ako na uwezo, ako na nguvu, ako na sauti yako, ako na njia yako, ako na kile unahitaji. Hatima yako ameibeba. Mungu anaangalia huyo, kwa maana hawezi akashuka mbinguni ili anje akumbariki yeye mwenyewe. Anataka kutumia mtu, na yule mtu anataka kumtumia, labda unamjua lakini wewe unaona ni kama hana kitu. Heshimu huyo, labda ni mchungaji wako, lakini unaona wengine wanasema ya kwamba mimi niko na mafuta zaidi kuliko mchungaji wangu. Na kuambia hauna, kwa maana mchungaji wako ndiye amepewa na Mungu, na njia yako ya kuona Mungu, ya kubarikiwa na Mungu, ni yeye njia yako. Kwa uwezi ukapita mipaka, uwezi ukaruka mchungaji wako ili umfikie Mungu. Hata kama unaumbili namna gani, hata kama unaumbili naona mbingu inashuka, na kuambia yule uliye naye, huyo ni njia yako ya mafanikio, na uko chini ya neema, uko chini ya upako. Mavuta hayo ndio yanakutiririkia, yanakuvikia. Yakobo alipata hiyo baraka kwa maana mzazi alifungua njia, na Mungu naye akaona nafasi ndio amefunguliwa. Mungu alikuwa anangojea nafasi. Hata leo hii katika maisha ulio nayo, Mungu anangojea nafasi ili ukaheshimu na ukieshimu. Yule ambao umemheshimu kama ni mzazi, atamke neno. Yule ambao naheshimu mchungaji, yule ambao naheshimu ni mtu aliye na mamlaka kuhusu, atamke neno, ama aseme, kwa maana huyu mtu, kwa maana huyu mtoto, kwa maana huyu ndugu yangu ameniheshimu, nami nataka kwa kumpatia kile ambacho nastahili kumpatia. Wakati mwingine naona watu wanapigana, kuna watu wanapigana na wakubwa wao pale nyumbani, wale wamewatangulia kuzaliwa, na kuambia usipigane naye. Mungu kwanza anaheshimu mzaliwa wa kwanza, anamheshimu sana yule ako pale, kwa maana ndiye amebeba. Ukisoma maandiko yanasema kwamba wakati Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, alimwambia Rubeni, wewe ni nguvu zangu. Kwa nini? Kwa maana alipozaliwa yeye ni nguvu zake, mtoto wa kwanza amebeba kile ambacho ni yeye. Na kwa hivyo mzaliwa wa kwanza ana baraka, na ndiye akibarikiwa wale wengine wanabarikiwa. Mungu alimchagua kuwa mzaliwa apate kuheshimika mbele zake. Kama utamheshimu mkubwa wako, utaona na wewe baraka. Na hivyo Yakobo hapa, ndugu yake aliye na mkubwa, hapo Mungu amembariki, kwa maana alizaliwa tangu tumboni, alichaguliwa akiwa tumboni, naye Mungu akajua kwamba kile alinena lazima kitimie. Wakati alipokimbia sasa, akakutana na Mungu pale mbele, ijapokuwa anaovia, akakutana na Mungu, naye Mungu akamfikia, akanena naye. Ndipo aliota akaona ngazi inatoka chini inapanda mbinguni, na hapo akaanza kuona malaika wakiteremka na kupanda juu. Na alipokuwa anaendelea na ndoto, akamwona Mungu amesimama juu, na hapo Mungu alisimama. Ndipo alimwapia ya kwamba atakuwa naye, ya kwamba atambariki, ya kwamba atamwacha mahali aendapo. Mungu akamwambia, nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe kila mahali utaenda. Na ndio maana Mungu alimwambia, inji hii umelala. Hapo alikuwa amelalia njiwe katika inji ile Mungu aliahidi ya kwamba atampatia hiyo inji. Akamwambia, nitakupatia, itakuwa inji yako, wazawa wako watamiliki hapa na watakuwa wamebarikiwa. Maandiko yamesema ya kwamba watamiliki. Haleluya. Imesema hivi, watamiliki. Hebu sikiza vizuri. Imesema
watamiliki mahali, akamwambia magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, kwako jamii zote duniani zitambarikiwa. Haleluya. Magharibi, mashariki, kaskazini na magharibi, yani kila pande zote ime watapata kumiliki. Yani kumaanisha nini? Dunia yote watamiliki. Mungu amempatia kumiliki. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya baraka ili ambaye Mungu alinena naye. Hapa Mungu sasa ndiye anakuja kudhibitisha. Sasa hiyo Mungu anaongea, hana chochote, ako peke yake, ana jamii, ana watoto, lakini anaambia watoto watafanya nini? Watambarikiwa. Kumaanisha nini? Ya kwamba Mungu anampeleka mbali, ampatie jamii, ampatie mali, ampatie kile wewe unatafuta. Unatafuta pesa, unatafuta dhahabu, Mungu yuko pale mbele wakati unatii Mungu. Na hapo Mungu alipomwapia ya kwamba nitakubariki, alipotoka akaenda kwa mjomba wake, hapo akaenda pia kuanza maisha ya chini, lakini huku Mungu amembariki. Nataka uone ya kwamba kile unapitia ni kipindi, wakati kipindi unapitia fulani, Mungu kile amesema atatimiza. Wewe ngojea, kaa chini, utulie kwa yule ambaye ako na uwezo, ako na sauti, ako na nguvu, ako na mamlaka, ili upate kufanikiwa katika maisha. Hata kama unapitia nini, jua ya kwamba kile Mungu alinena ni lazima atimize. Mungu hawezi akanena. Hata kama miaka inaenda, usiangalie miaka, angalia kila Mungu amenena. Usiangalie wakati ulio ndani, angalia mahali unaenda, angalia kile Mungu amepanga, angalia kile Mungu amekuitia. Kwa maana kuna watu Mungu amewapangia, amewaitia hatima yao iwe kubwa sana, lakini hauioni, kwa maana kuna shida, kuna hali, kuna mambo umeingia. Wakati alienda kwa mjomba wake, alienda kuanza tena, na hapo akaingia katika shida na mateso, lakini kwa haya yote ile neno la Mungu haikupotea. Yeye aliaminika, na mpaka ambo yake akasema ya kwamba kila kitu nafanya kwangu ninaona ninaendelea. Kwa nini? Amebeba baraka. Ukibeba baraka, mambo itakuwa tofauti. Hata kama kwako huoni tofauti, wengine wataona tofauti, kwa maana kuna baraka umebeba. Na Mungu ni lazima akubariki, kwa maana wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo heshimu, ukiheshimu wewe utapata kubarikiwa. Na ndipo alimwambia mjomba wake, mjomba wake alimuuliza nikupe nini? Alimwambia kwa maana anataka kile ambacho aliona na macho, ambacho ni yule alikuwa anaitwa hapa, alipendezwa na huyu, na mtoto na mbili ya ango yake. Alipopendezwa naye akamwambia, sasa nitakutumikia ili unipatie binti yako awe mke wangu. Na hapo akatumika miaka saba akigonjea ile hali. Wakati mwingine unaweza kukaa ukae uze miaka imeenda, huku Mungu amenena, huku Mungu kule amebarikiwa na baba yake. Mama alifungua mlango, baba akambariki. Najua kwa njia akambarikiwa na Mungu, na akamwambia atakuwa mmoja naye. Na hapa ameenda, ameingia kwa maisha mengine ambayo ni maisha magumu ya kutumika kwa ajili ya mke. Alipotumika kwa ajili ya mke, binti ya mjomba wake, ili awe mke. Na alipotumika, baada ya kumaliza wakati alipopatiwa, yule binti akambadilishiwa. Haleluya. Akavumilia kile unahitaji, msikilizaji, ni kuvumilia na kutii. Haleluya. Ili Mungu aone utiifu, aone kuvumilia kwako. Yule uko naye mvumilie. Ndio anaweza kuwa mkali kwako, anaweza kukunenea maneno ambayo kwako sio maneno ya baraka, sio maneno ya kukujenga, inakubomoa. Lakini Mungu anaangalia, Mungu anaangalia. Wewe ni mbarikiwa, hata kama ni nini, hata kama ni maisha ina gani unapitia, wewe ni mbarikiwa.
elewa wewe ni mbarikiwa, na mbarikiwa anakaa maisha ya baraka. Hata kama watu waone baraka, hawaoni chochote, Mungu anatambua kuna baraka. Mungu anatambua wewe ni mtu wa kuendelea. Mungu anatambua, anakupanua, anaelewa utapanuka, mipaka yako itaenea pande zote. Ona hapa ameambiwa ataenea pande zote nne, kwa maana Mungu aliona kuna sehemu ya baraka ndani yake. Sehemu ya baraka ikiwa ndani yako, hata kama ni unapitia, utapata baraka, kwa maana Mungu akinena ni lazima atimise. Haleluya. Mama akaelewa, baba akuelewa. Nataka unjue hivyo msikilizaji, baba alibariki mtoto ambaye anajua kwamba ni mzaliwa kwanza, lakini mama alikuwa na siri. Alikuwa na siri. Siri ya mtoto huyu ndiye atakayepata baraka, ndiye atakayetawala, ndiye atakuwa kiongozi. Huyu wa kwanza sio kiongozi, kwa maana vita ilikuwa ndani ya tumbo, ya kwamba yule mdogo anataka kutawala yule mkubwa. Na hivyo ndivyo Mungu alikuwa amepanga. Hata leo unaweza kuwa katika jamii yenu, wewe ndiye mdogo, ama wewe ni wa katikati, wewe ama wewe ni wa kwanza, na wengine wanainuka. Hivyo hivyo Yusufu aliota ndoto akiwa ndiye alikuwa mtoto mdogo kwa wale ndugu zake wakubwa. Na hapo ile ndoto aliota, alipitia kwa kipindi kigumu, na Mungu alikuwa amemwaahidi ya kwamba atatawala, na akiona mama na baba wakimwinamia pamoja ndugu zake. Lakini alipitia kipindi kigumu, na hata leo ndio nakwambia, Mungu kwa maana amekuchagua, Mungu kwa maana ameweka kitu ndani yako, Mungu ameweka baraka, Mungu ndiye ambaye ako juu yako, ako na uwezo wa kukubariki. Ndio wakati umesonga, wakati umekuvinya, kwa maana auoni. Na ukiuliza unaweza kusema Mungu alinena, lakini sioni kitu, sioni kile Mungu alinena kama kitatimia. Na kuambia akitakosa kutimia, kitatimia, akitakosa kutimia. Hata kama unapitia nini, kile ambacho Mungu alinena, kile Mungu alikupangia, kile Mungu amekuwekea, ni lazima itimie kwa maisha yako. Usife moyo, usivunjike moyo kwa hali unayopitia, kwa maisha unayoyaona. Zile baraka Mungu amenena ni lazima zinje kwako, kwa maana kuna mtu anatumiwa na Mungu. Kuna mtu anatumiwa na Mungu, vile baba ya Yakobo alitumiwa na Mungu akapata njia kuingia kwake. Hata pale alienda kwa mjomba, Mungu alitumia njia. Hiyo ni njia, ni mapito tu, ilikuwa inakuja ili wakati utimie. Ni wakati bado hujatimia, na wakati ukitimia, wewe utakuwa yule mtu ambaye ni wa kuombaomba, utakuwa ni yule mtu ambaye ni wa kuhangaika. Wakati ukivika, utapata kile Mungu alinena. Hapo ndipo pia alipopata mke wa kwanza, akapata wa pili. Sasa akauliza nini? Akauliza mtumikie miaka ingine sita. Alipotumika kwa miaka sita, hapo ndipo alianza kupata pole pole. Aliingia kwa another 6 years. Hapa ametumika miaka saba, akaenda another 14. 14 years akitumikia mjomba wake. Hapo alitumika kwa nini? Apate mke. Kwa maana yule mke wake wa kwanza alibadilishiwa. Mambo inaweza kuona kitu ukisema ninaenda kuingia, unaona kinabadilika. Jua ya kwamba hata kama mambo inabadilika, hata kama maisha inabadilika, hata kama hali inabadilika, unauliza nilikuwa nangojea mwaka huu nione hii, na mambo yamebadilika. Na kuambia usife moyo. Mungu akinena ameshanena. Mungu amekunenea. Na yule ako pale mbele atatumika kufungulia njia. Wewe kile na kuomba ni ya kwamba tulia, nyekea. Hii yule ako pale mbele, hata kama anaenda upande na upande, aelewe wewe ni nani. Jua ya kwamba Mungu atamtumia na utabarikiwa. Awe ni ndugu yako, awe dada yako mkubwa, awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe ni mchungaji. Wakati mwingine unaweza kusema mchungaji amekuwa mkali kwangu. Mchungaji kama aelewi ile hali napitia, ama mzazi wangu ni kama aelewi, ananiona tu, anaona mimi ni kawaida tu kupitia na maisha. Hata wengine unaona wanasema ninaona mzazi wangu amenichukia, lakini jua kwamba kila Mungu amenena, hakuna mtu atapinga, hakuna mtu atazuia, hata mtu amka apinge, wewe ni mbarikiwa. Kwa hivyo yule anaweza kukubariki ni yule aliye juu yako, yule ako juu yako, ako
na njia ako na mlango wako kubarikiwa. Wewe heshimu, wewe kaa, wewe tulia, uone baraka. Yakobo akazipokea baraka. Mahali alipoenda akaona ushindi wa Mungu. Mungu alikuwa naye kwa kipindi cha miaka 20, lakini hiyo miaka 20 alitoka na baraka. Wewe kipindi chako unjui ni cha miaka gani? Unjui ni kipindi cha siku ngapi? Wewe elewa ya kwamba uko na kipindi chako, uko na wakati wako, uko na siku yako ya kupitia kwa maisha ya aina fulani. Lakini usife moyo. Mungu anaelewa hicho kipindi unapitia. Mungu anaelewa hiyo hali unapitia. Mungu anaelewa ya kwamba alinena jambo kukuhusu. Na kama alinena jambo kukuhusu, yule uko naye kama mchungaji wako, hata kama anjui, kwa maana sio lazima Mungu amueleze. Wewe ndiye amekueleza. Sio lazima Mungu aeleze wale watu wengine. Wewe ndiye unajua. Mungu anajua vizuri. Na kwa maana Mungu anajua vizuri, wewe unjua kwamba Mungu akijua vizuri ya kwamba atakubariki, atakufungulia njia, atakuinua, wewe utainuliwa hata kama hali yako sio nzuri. Unapitia hali ngumu, lakini hiyo ngumu unapitia, unaipitia kwa maana ni kipindi fulani, ni wakati wako unatayarisha utimie. Na kama ni wakati wako unatayarisha utimie, huo wakati wako kiisha wako unatayarishwa, utaingia kwa kile Mungu alikuweka uwe. Unaweza kuwa wewe ndiye kiongozi wa nchi hii. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa biashara, mtu fanya biashara mkubwa. Unaweza kuwa na kampuni yako, lakini hauioni na hujui, lakini Mungu ameiweka. Kile Mungu amekuwekea. Unaweza kuwa mchungaji ambaye ni mchungaji atajulikana na mataifa na utafikia watu wengi, lakini haujui. Unaweza kuwa ni mtoto, lakini pale katika ile maisha, labda jamii yenu inapitia kwa kipindi cha maisha magumu, umaskini na hali ngumu, lakini jua kwamba lazima upate baraka zako, kwa maana Mungu anaelewa unabarikiwa. Msikilizaji wangu, mahali ulipo, tambua Mungu yuko pale na wewe. Mungu anataka kukufikia. Na kwa maana Mungu anataka kukufikia, nataka kumaliza nikikwambia kwamba kaa chini, tulia, heshimu mama, baba, mchungaji, mtu yoyote, hata kiongozi uliye naye kazini, hata wainji, mheshimu. Na ukiheshimu utapata baraka. Ukiheshimu Mungu atakufikia. Aujui ni njia gani ile Mungu amefungua ili upitie, ubarikiwe, uone ushindi, uone mema katika maisha yako. Uinjui. Wewe ukikaa chini, tulia, kwa maana Mungu anaelewa njia yako. Wewe uielewi, Mungu anaielewa. Tulia na utaona Mungu. Nataka tuombe. Na kabla ya kuomba, nataka kukaribisha kwa ibada zetu kanisani. Huduma hii niko nayo inaitwa I Gospel Center Miracle. Tuko pale Embakasi Tasia. Na nimekukaribisha kwa ibada zetu. Kuna ibada ya kwanza ya 2:30. Tunamaliza pale 3:30. Na pia tunaingia kwa kipindi cha kuabudu. Na tukiingia kwa kipindi cha kuabudu, tunaanza ibada kamili 4:00. Hapo tunaingia, tunamaliza 7:00. Nimekualika karibu sana. Mahali ulipo katika Kenya hii, Nairobi, njoo tubarikiwe pamoja. Njoo, Mungu atufikie na tufungulie milango. Namba yangu ni 0729 86 80 29. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu amesikia neno hili. Na Mungu, wewe ni Mungu wa maisha yake. Ninaomba Baba, kwa kile umempangia katika maisha, asikose kupokea. Kama kuna roho inamzuia, ninasimama kinyume na hiyo roho, naiweka chini. Ninaondoa nguvu za giza na mapepo na sauti sio ya Mungu ambayo inainuka inampinga asielewe na kile Mungu umenena kumhusu. Na nena baraka, na nena uzima, na nena amani pale nyumbani, pale kazini, kanisani, sehemu ambazo wasikilizaji wako wafikie Mungu kwa mkono wenye nguvu na baraka, sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu nimeomba. Kwa ambaye unataka kuokoka, unasema nataka kupokea, nataka nipatiane maisha yangu kwake Yesu, sema nyuma yangu: Bwana Yesu,
nimetambua wewe ni Bwana na ni Mwokozi. Leo hii nimejua sivai, naomba univikie na uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, nikaribishi ufalme wako. Leo nimeokoka Bwana, nitakutumikia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine, na Mungu akuwe pamoja nawe. Amen. Kwa wakaanguka, Baba we ni kinga, kinga, kinga wa roho yangu. Baba we ni kinga, kinga, kinga wa maisha yangu. Waliniwekea miteko ili nianguke, walinena mabaya juu yangu, eti kisa nionekane mbaya. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu. Waliniwekea miteko ili nianguke, walinena mabaya juu yangu, eti kisa nionekane mbaya. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu. Yawe ni Mungu wa wanyonge, hey, yeah. Yeye ni Mungu wa wanyonge, hey, yeah. Anasimama na yatima. Yawe ni Mungu wa wanyonge, hey, yeah. Yeye ni Mungu wa wanyonge, hey, yeah. Anasimama na wajane. Kwa wakaanguka, Baba we ni kinga, kinga, kinga wa roho yangu. Baba we ni kinga, kinga, kinga wa maisha yangu. Umenizingira mbele na nyuma, upande na upande. Umenifunika kwa damu yako Bwana, niko salama. Maadui wangu wote muwapi sasa, unyamaze kimya mana. Yesu wangu ananipigania, niko salama. Tenda mabaya walipokaribia, hey. Wanile nyama yangu, watesi na adui zangu. Walijikwa wakaanguka, Baba we ni kinga.